Asante. Tunaendeleza mwendelezo wetu wa namna ya kutumia brush tool, tuiactivate brush tool na size. Tutaelekezana juu ya kutumia kwenye mode hapa. Ile ambayo tulikuwa tunatumia mwanzo pale yenyewe ni normal mode, tulitumia normal mode ambapo yenyewe inahusika kupaka rangi kama namna hiyo tunavyoona. Tu undo. Haya. Lakini twende tukaangalie kuna modi nyingine tunaita dissolve. Dissolve ukiitumia, hebu tupunguze kidogo nani brush yetu. Ukubwa wa brush yetu tuipunguze. Kwa hiyo ukiitumia yenyewe inaleta kitu kama mkwaruzo fulani unaoona pembeni. Umeona? Undo, tuipunguze tena zaidi, alafu tutumie hii hapa soft ili uone vizuri. Maana inakuwa kama modi inakuwa katika mfumo huo hapo. Lakini mwisho kabisa nataka nikuelekeze juu ya hii hapa clear na behind. Clear ni kwa ajili ya kufuta nini? Kufuta ili ibaki transparent. Mfano tukiactivate hapa picture, labda umeingiza hii picture, alafu unataka ufanye clearance, ufute huku nyuma huku. Ukitaka kufuta kwenye hii hapa background ili ubaki na transparent, unatumia hii hapa clear. Ukitumia clear, tutumie labda hard round kwa ajili ya kuclear. Ukitumia hard round tayari inafuta. Tuongeze size. Tayari inafuta namna hiyo. Tayari object yetu inakuwa imefanya nini? Imebaki na hii hapa background ambayo ni transparent. Na twende tukaangalie, undo kidogo. Twende tukaangalie namna ya kutumia hii hapa tunaita behind. Behind manake nyuma ya hii picha kuwe na kitu. Tuiactivate hii picha kwanza, tuichague hii layer ya picha, alafu huku nyuma tuweke behind kwenye modi, alafu hapa brush to activate, alafu hii hapa tuweke rangi hiyo uone kinachofanyika. Mara baada ya kuchagua hii, kwa hiyo rangi itapakwa ni nyuma ya hiyo nini? Hiyo picha yako. Tayari utakuwa umebadilisha rangi ya nini? Ya background ya picha. Naona. Na mara nyingine labda umeweka labda rangi gani? Labda umeweka rangi hii hapa. Ukipaka behind, naona imekuwa